Mheshimiwa Rais, nataka nijibu kiongozi wangu, kiongozi wa Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nataka niseme Mheshimiwa Kalonzo, wewe ni kinara mmoja wa Azimio. Sisi kama ODM hatujaingia katika serikali ya Mheshimiwa Ruto. Ile tumefanya, ameamua kwamba Wakenya ambao wataweza fanya kazi waweke katika serikali. Sisi kama chama cha ODM hatujaingia katika serikali. Na tunaomba mheshimiwa, tuendelee wewe kuwa na nyumba yako na sisi tukiwa na yetu, tujenge demokrasia ikuwe nzuri Kenya.